玉米龙就像啦，龙那个。乖乖，给你一个干米吃饭。我以前就是这样玩可以啊，妹妹给你一只妹妹，你们说个，你们说个乖乖，你找你姑娘过来干了没明白呀？我妹妹哪里嘛比较鱼，我找了姑娘就管这些，我给姑伴。妹妹啊，妈妈喜欢吃锅巴，那一般你们没有过年过节给锅锅一起锅巴，吃锅巴。过年我那福，那这边什么锅？关系什么锅？还有个啥妹妹不给你给姐姐？哎，那这边什么锅？哎，我先给你妹妹锅，给你那里边妹妹给姐姐。你们锅妹妹照顾，妹妹给姐姐顾。Jamani sikizeni wananchi. Kijiji hiki tushaibiwa sana, mimi mwenyewe kinaonekana sifanyi kazi, hapa mwizi akikamatwa ni kuuliwa tu. Yaani mimi mwenyewe ninasema sana ngikamata lazima nda. Yaani nitakuwa mbaya. Safi safi safi. Leo mimi naenda zangu hivi kwenye mishamisha. Poa poa poa. Sawa. Akikamatwa ni kuuliwa. Hamna lingine hapa, sawa? Yaani mimi mwenyewe na hofu sana nikimkamata lazima nimpeleke. Yaani hakuna kumsamehe Mpemba. Akata mtu. Yaani Dr. Simon ni hasira. Mura, hakuna kumsamehe. Kuchinja ng'ombe kote hapa kijijini ni mimi. Mwenyekiti, mwenyekiti, msikimbie. Mwenyekiti, nyumbani kwangu nimeibiwa. Nimemkamata mwizi, twende mwenyekiti. Ah, umemkamata? Nimemkamata, twende mwizi. Twende. Eh, huku. Ah. Twende, tangulieni nakuja, twende. Kiti mimi naonewa kila siku. Ehe. Leo hapa. Ndio hapa eh? Panashindika bila jembe. Eh, ni kweli. Kama hivyo kazi. Ehe. Si umeoni? Changamkeni bwana. Wewe unataka kanini kama umeelewa? Simoni hamuoni huyu. Eh? Sikiliza. Ehe. Mwenyekiti, sheria inasemaje? Yaani hapa akikamatwa lazima apigwe mpaka uwawe hapa hapa. Tulie mwenyekiti, ni mtoe mwizi wangu mwenyewe. Eh. Nataka leo tufanye kitu tugeze nyama hapa. Lazima apigwe. Kwanza kabla sijamkua, nataka nijue sheria inakoje. Ni kumkonja kama baba. Nisikilize basi. Mura, nisikilize basi msaba. Yaani huyu ni kwamba hakikamatwa. Hapa ni kupigwa mpaka kufa. Asha Mpemba ameelewa. Yaani mimi sina lingine la kuzungumza. Basi tulieni. Awa tulia huko. Anasukumiza? We. Anaonekana mjeuri eh? Tulia kwa kweli tulia. Wewe na Dr. Simon zima hapa. Toka nje. Nenda nje. Tulia. Wewe kuna nini? Subiri ni basi. Wananchi. Mura. Ngoja kwanza subiri basi. Mimi sio mwenyekiti. Tumchinje Dr. Simon mwana. Naomba panga nimchinje. Mwenyekiti. Mura. Ngosi ni panga nimchinje. Kwa kweli nataka mchinje mwenyewe. Nipe nimchinje kwa mikono yangu. Achinje mtu mdogo wangu. Asante mwenyekiti. Vipi? Nye vipi nataka kuleta unani za hapa? Hem tuondoke. Mwenyekiti. Mwenyekiti sheria iko wapi? Sheria ni msumeno wa kingo kwa hiki hiki kimenishinda. Leo mali yangu imekuwa tatizo. Kijicho hiki. For more updates, subscribe to our YouTube channel, Hashams TV.